Senior Dave TV. Yes, my great fans, eh? Tuko hapa imara kabisa. Yes, Tambe, umesema huyu juu anajua huko atuonyeshe. Tambe ndiye alikuwa behind the scene. Nimetoka hii mkono bana. Yes. Huyu ako sawa, yes. Atuonyeshe huko. Wewe si utatuonyesha huko? Sasa tunataka kuingia kwa hii kila kitu hapa. Ameniambia tuende hivi. Sawa, tuende ni hivi. Pastor, yes. Mungu anasemaje? Ama Mungu wetu nafaa kwanza tutafute pahali tunaweza omba kwanza. Anaweza mwana wa Mungu anaweza Mungu wa Mungu, kiongozi mwana wa Mungu, kiongozi anatenda. Sasa pastor, wanakujanga huku sasa. Hidi unakuanga masimu yao sasa. Hidi wa maili ya za kwao. Sasa hapa, wako wengi ni ule. Yes. Shetani pia pendi penye watu wengi wako. Yes. So, sisi bado tuna, we are just trying to look for their network because Mr. Joshua Pastor, yes. So it is a spiritual alert. Yeah, yeah. Yeah, you must be spiritually alert. Lazima wako wamejua tuko huko. Safi, kwa hapo bro. Hello. Yeah, so huku ndio wanakuanga sasa. Yeah. Okay. Let's just go. Hii sasa ni mchanga. Hii ni mchanga sasa hii ama chungu. Hii ni mchanga ya mtambahari. Eh? Unaona venye ni mzuri hii? Yes. Hapa ni raha baba. Hii kweli ni raha hii. Eh? That's why tunasema yes. Ndio maana tunasema Yesu apendi raha. Yeah, Yesu shetani apendi. Unajua ndio maana mashetani wanapenda bahari. Juhu. Because there is too much raha. Kuna raha mingi. Raha mingi. Eh. Ndio maana unaona kuna mtu alisema yes. Ya kwamba mzee tupatupa. Alipelekwa kwa Yesu hakuna raha, yes. Lakini kwa shetani ni raha, shangwe na nderemo. Shangwe na nderemo. Eh. Kwa hivyo tusipende raha sana. Yes. Yes. Wewe director unazubia watu wanajionea venye masetani kwenye wanakanga. Mtatusaidia tukifika pale mkubaka. Eh. Ukisema fire mnasema moto, naipita moto. Eh, moto. Eh, moto kabisa. Eh. Mnatusaidia mkubaka hapo na chorus. Yes. Tutapikana hizi vita na tuona Mungu anatushindania. Amen. Yes. Najua atatenda. Mungu anatenda. Mungu atatenda kabisa. And in fact the Gabriel is here. Si utafanya nihamie huku bana. Yes. Unaona inafika mpaka hapa sasa. Wewe. Inakujaga mpaka hapa sasa. Ndio shetani. Wewe. Mungu ako na mambo. Hii ni mali. Na nikuulize, hakuna vile inakujaga inafika huko ama inakuja jioni inakujanga? Sasa wanakaanga huko. Inaenda kwenda. Inaenda kabisa. Inaisha hapa. Mkubwa? Yes. We? Paka wanacheza mpira huko. Eh. Tanga adventure. Kufurahia maisha. Mombasa. Mombasa. Mji wa raha. Mombasa. Mji wa raha. We? Wewe unasikia masetani inajifichanga huko. We, mpaka zile maroho zenye zilikuwa zimekubeba zinakuanga huko. Aiyaiyaiya. Pastor, yes. Mpaka huyu mabahari hiyo masetani ilikuwa imemshika ilikuwa ya huko. Yeah. We. Hata kutoka hapa tutaombea hiyo maji. Kuna watu wamefungwa nyumbani. Na maadui walijua watafika hapa Mombasa. Kwa ndio kumefungwa watu wengi sana. Eh, huku kumefungwa watu. So tukiombea maji, eh. Tutakuwa tunaomba. Maji ni shida, hata kuipata ni shida. Eh. Ndivyo. We. So tutaombea hata wenye hawajapata nafasi kufika. We. Wale watu wazao zilifungwa huku zilikuwa chini ya mchanga wa bahari.
fedha zao tunaenda kuwaombea. Ukifungua tukitafuta hao wengine mahali wamefungwa. Yes. Unaona maji hapa? Director unaonyesha watu maji. Nakwambia Mombasa. Mombasa ni mji wa raha. Na sasa si hao watu wote niulize. Hakuna vile wanakujaga wanaaffectiwa na nini? Na hiyo shetani iko huko. Shetani ni shetani. We, watu wako raha huko. Baya sana. Mungu kwa nitaacha kazi leo nikuje kesho. Kama jiko huko. Nasema kazi. Shetani ashinde. We, sasa tutajua aje hawa watu sasa. Basta inakuanga aje. Hapo already wanajua tuko huko. They are aware. We are aware. We are here. Yeah. Yeah? Wanajua tuko huko. Mr. Mark, umestuka? Nikapandia. Wale kutoka kwa wanao. Sina bado umejua kitu bado inanikia mawazo. Ni wanao tu alabi. We. Sasa nikuulize, imaji haina mwisho. Imetikianga haina mwisho. Mpaka wapi? Eh? Bado inanipado inanipea ile roho, ile siwezi ongea. Ile bado nafikiria ile sini ya kwanza hao watu kutoweka na kuambiwa kuwa wako Mombasa. Wako Mombasa. Now we are in Mombasa. Now we are here. But you can't see them. Yeah. Walai. You can't see them. Tuko Mombasa lakini huwezi waona. Hatuwezi waona sasa. Kwa sababu waonekana. Unajua tulikuwa tunafikiria tukifika Mombasa ati wanakuja. Wanaweza chipuka. Unaona? Hawaonekanangi hivi na macho ya kimwili. Sasa bado nikiambiwa, nikiambiwa bahari wako baharini kama saa hii. Najiuliza wako wapi sasa? Ni hii tunaona bahari wako wapi? Bahari ndio hii my people. Wako wapi? Wakuje, tumejipanga ya kutosha. Wakuje, hai, kwani tunaogopa sisi? Tunaona kwa kweli, tunaona kwa kweli. Ndani ya pili ni, yes. Unaona watu wakikula raha, lakini dunia imeisha. Imeisha. Unaona yes. Sini ya saa hii ndio kumo ile mambo ya loya. Tatuna moja ni yake kwa mission. Hiyo lazima nitafanya huku. Lazima nifanye. Unamaliza mission sasa hiyo ndio ufanye. Na hapa lazima nitafute hawa couples. Sasa tuone hapa Mombasa. Maybe unaweza sema Mombasa ni mbaya. Na kumbe Mombasa ndio pali pazuri. Watu wamejificha. Yes. Watu wanatoka mahali wanakuja wanaridi Mombasa. Sasa hayo ni mambo ambayo inapata. Yes. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Mimi najaribu kufikiria kwenye wenzetu wako, ukiwa wengine wanakula raha, wengine wana... Wengine wanakula raha, lakini hatujui wenzetu wako wapi. Unaona hata raha, tuna ile mood ya raha. Hatuna wana. Wewe ingia hata unakula raha. Uwezi. Wewe uko na shida. Wewe, naomba. Yeah. Chambe, umesema mpaka kamera hauwezi kaa behind the scenes. Yona, naomba, unikumbuke. We, unajionea vyenye kuko huku wewe. Mkuku utanipeleka mission nyingine. Sasa hii ndio inaitwa Indian Ocean. Sasa huku pastor umesema ndio wanakujanga huku sasa. This is where many souls are here. And we believe at the end of the day, I know that Pastor Joshua is praying inwardly, as I do, and I encourage even Mark and the entire team that we should also pray inwardly because the devil is a liar. And as I engage, so we just talk of ra mpaka, we lack the habari hawa ndugu zangu. Yes. Mko salama. Kabisa. Karibuni, karibuni kwangu, ni hapa mahali pa kuchange nguo. Nimeona huyo mheshimiwa huyu. Yes. Asante sana. Najua hata inaweza kuwa ni wao. Yes. Wameanza kujua tuko hili. We don't want, we don't any warm welcoming. We are doing our thing. Eh? We are doing our thing. We need to. Unasema aje, pastor? Yes. Bona huyu ametusalimia. Chambe na yeye anaachwa nyuma. Ah, watu wa biashara. Kwani unadhani si watu wa biashara, bro? Utaona maneno wewe. Amekwambia maneno nimeona. Na huku nakwambia tuna sanitize huku. Huku lazima tu sanitize. Wewe usiongee mambo ya kusanitize hivi. Sasa pia wako
Wacha kuwacha mambo ya kusanitize kabisa. Wacha tuingie kwa mission yenye nilikuleta. Kama Mungu atatuelekeza tuweze kuokoa watu, ndio hiyo mambo sasa. Hata ukisema tukuache huku Mombasa ukiendelea, yes, sisi tuende zetu. Naona. Yes. Kama mimi umejua nimepewa siku ngapi? Siku mbili. We? Kukaa huku. Sasa after that tutakuwa narudi. Hakuna rudi. We? Omba neema tu, kuna neema. Tuwapate. Utukumbuke. We? Sasa pastor. Yes. Swali yangu ni, yes, hawa watu tutajua watajuaje tumefika? Tumesikia rugu. Eh? Wasajua. Wanasikia anga, eh. Wanasikia anga. And remember they are now being getting charged. They are also getting, they are in their process. Wako kwa madhabahu zao. And that's why we decided let's just walk this way. Yes. By so walking si mbaya. Yes. Unaona wakati Joshua, yes, alifika kwa vita. Mungu alimuelekeza tu just, yes, go round. Okay. Just go round. Sometimes, that's why nimesema we are walking with our spiritual alerts. Yes. We are walking and we also pray. Yes. Niko poa. Yes. Niambie, niambie man, tuko mission. Nitakwambia nikitokea pahali niko. Sawa. Okay, sawa. Okay. Sawa. Uwe. Mimi nimeamini. Umeamini, eh? So, tunapotembea hivi, tuna access. Tuna access masimu zao. Masimu zao. Hata unaweza kuta kwamba wako ndio hiyo wako na huko tumetoka. The more watasikia tu wataona wameanza kujitokeza wao wenyewe. Watasikia ufalme wao umefahamiwa. Mali kama hii mungetuambia hata. Yes. We? Mtaweza kujua aje hivi ukikao penye wamenini nayo. Pastor, yes. Tuambie bana, mimi unajua mimi nisipowapata mimi na wablame. Kwa sababu ulituambia, yes, wako Mombasa. Yeah, Mombasa. Tutajuaje? Don't worry. Ama kwanza tupige magoti tuombe bana. We will do it. Mungu atuonyeshe njia. Because even now I feel something in my stomach. There is something. They are being pinched. The things are not quiet. So wanakaa kwa hii baharini. Yes, by so doing this, there is something we are doing. We are not just walking. We are doing something. Wakati Joshua alikuwa anaenda round ya hiyo Jericho, no one knew that there will be a good result. When we are walking this way, don't think hata wakati huo watu hawakuwa karibu. So there is something we are doing here. There is something. There is something. Okay. I'm waiting for that. So niulize chambiuza ikuja huko. Asila. Eh. Use. Niulize, imagine na kujanga huko jioni. Ama iko na kuanga aje? Niletwa na nikarudisha. But the look of things we can see hizi takataka ni kama zimarushwa nje. We, hey. Erekta unazumia watu wanaona venya. Sasa hii inakuwanga pia ni mapepo hii sasa. Yeah. Wanakujanga na hii sasa. Unajua wakati Yesu wana, ona? Unaona pale? Kuna kitu mnaona pale Mark? Unaona kitu. Wewe ona kwa bahari. Huko juu, huko juu, huko juu. Ila inafanya nini pale? Eh? Hawezi asiria bahari hivyo. Bahari kuna nini yake? Unaona lake? Kitu chochote yenye iko kule. Uwezi fanya hivi. Ona mkono yangu. Eh. Unaashiria hivi. Atunafanyanga hivi. Mkono inakaa hivi. Oh. Uwezi kufanya hivyo. Kuna wazee wanajianga katikati. Kuna miungu sio. Hiyo ni nini ya bahari? Si watoke, si wafanye hivyo basi usitoke. Hivyo kama hiyo ndio njia. Yes. In Jesus name. Hiyo sasa kama hiyo ni njia. Yeah, tunitufanye hivyo hizo marozi talk. Kwetu tunatoka kwenye lake. Yeah. Na ukiwa umeenda na boat katikati ya hata nini, ukienda unaambiwa ukiona kitu, uwezi ashiria kwa mkono hivi. Usiache nyuma sana director. Unamfunza bwana, unajua hajazoea hii maneno. Eh? Hiyo inakuanga desturi ya nini? Mimi hata nimeanza kusikia niko na nguvu nyingine. Eh?
We. Mimi nilikuwa nauliza ile ni nini ile? Kuna nyingine huko mbali? Na nyingine huko mbali. Kuna huko. Unaona? Mark, what is this? Unaona hii wacha. Unaona hata inakuja hapa, inakuja hapa. Nani anaona ile iko juu mbele mbele kabisa? Unaona eh? We, hebu director zoom pale. Unaona hii? We. Director anasema ni kuna wanakaa penye kuna watu. Tunasema hebu mulika pale. Watu waone. What is this? Jota nimeshtuka. Sasa niulize, what is this? Unajua inaweza kuwa umeanza kujua tuko hili. Unaona ile nyumbaya sana. Unaona ile mwenye anajisema mtu anatuangalia huko mimi. Ile iko pale. Ile kuna nyingine ndio ile. Mbele. Na ni kama inakuja hapa. Hebu angalieni vizuri. It is coming here. Umeanza kuona? Hata nyingine ndio ile kwa mwisho. Unaona huko huko kabisa. Kuna nyingine ziko huko. Hata ile ni maroka na juango. Nimekuja kukufahamia. Si unaona? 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 Wameanza kujua. Chambi umeona? Umeona? Kukufunika huko. Kukufunika huko. Ona, ona. Na ndio nauliza aje ni nini napita kule ni meli ama ni nini? Ile. Hebu angalieni pale. Ule simu tu uko pale. Nakwambia. Na kwani ni maji ni kama maji. Kuja kuja na niwa angalia hapa. Unajua nasikia inaenda kwa popo simu. Unaona hapa nime point. Mtu ule. Hebu angalia. Kuja ni muone. Ule simu tu uko pale. Ukaenda huko. We. Unaona? Unaona? Unaweza kuniko mkubwa. Kuja. Unaweza kuniko kukunika. We. Kunika ni hivyo. We. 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 Ulianza na maji. Sasa tupani aje. I think what we do, tutashikana mikono na tuombe. Tupiga magoti bana. Nishike mkono bwana, nishike mkono. Nishike mkono bwana, nishike mkono baba, nishike mkono bwana. Tukuja hapa line ndio watu waone. Pangeni line. Nishike mkono bwana, nishike mkono. Pangeni line, pangeni line hapa. Tembea nami bwana. Tembea nami. Usijali, usijali. Mungu ako na sisi. Tembea nami bwana, tembea nami. Baba, nishike mkono bwana. Nishike mkono, nishike mkono bwana, nishike mkono baba, nishike mkono bwana, nishike mkono, nishike mkono bwana, nishike mkono baba, tembea nasi bwana, tembea nasi. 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 Baba, wewe uniongoze bwana, uniongoze. Utuongoze bwana, utuongoze. Baba, utuongoze bwana. Utuongoze, utuokoe bwana, utuokoe. Baba, nishike mkono bwana, nishike mkono. Nishike mkono bwana, nishike mkono. Baba, nishike mkono bwana. Nishike mkono. Baba, nishike mkono bwana. Nishike mkono. Baba, nishike mkono bwana.
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Baba, tembea nasi Bwana, tembea nasi. Tembea nasi Bwana, tembea nasi. Oh, yeah, Bwana, unatupenda. Unatupenda Bwana, unatupenda. Uinuliwe Bwana, uinuliwe. Uinuliwe Bwana, uinuliwe. Utukuze Bwana, utukuze. Utukuze Bwana, utukuze. Asante sana Bwana, asante sana. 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 Baba, ero kamana yenya, ero kamana. Ero kamana yenya, ero kamana. Baba, ero kamana yenya, ero kamana. Ero kamana yenya, ero kamana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba tumekuja mbele yako. Yesu tunakuja tukiomba msamaha Baba. Baba, kuna watu wengi wamekamatwa ndani. Kuna maroho mingi Baba God. Asante kwa sababu ya neema. Asante kwa kutuleta hapa Baba. Yesu mbele yako nimekuja nikiomba utusamehe. Yesu naomba utusamehe Baba God. Baba samehe tuone mkono wako Baba. Baba achilia nguvu, achilia Roho Mtakatifu. Baba teremsha damu ya Yesu Kristo. Baba achilia damu ya Yesu Kristo. Baba achilia damu ya Yesu Kristo. Baba achilia damu ya Yesu Kristo. Baba teremsha Roho Mtakatifu. Yesu teremsha Roho Mtakatifu Baba God. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kuna watu wengi Baba God ambao wamefungwa kwa ibari. Kuna watu wengi Baba God. Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Yesu nimekuja nikiomba msamaha. Yesu nimekuja nikiomba msamaha. Baba, nimekuja nikiomba msamaha. Maroza giza Baba God, maroza ma Illuminati, maroza Freemason, maroya kuwa watu baharini. Hiyo maji Baba God, in the mighty name of Jesus Christ. God, Baba chilia nguva chilia, Baba chilia nguva chilia, Baba chilia nguva chilia, Baba chilia nguva chilia, Yesu chilia nguva chilia, Yesu naomba nisamehe Baba, Yesu naomba nisamehe Baba, Yesu naomba nisamehe Baba, Baba teremsha malaika wako, Baba chilia malaika wako, Baba ibahari Baba God, ibahari imeua watu wengi, but in the name of Jesus Christ, Yesu acha tuone mkono wako, Yesu acha tuone mkono wako, Baba acha tuone mkono wako, teremsha Roho Mtakatifu, teremsha Roho Mtakatifu, teremsha Roho Mtakatifu, teremsha Roho Baba God, Baba achilia moto, achilia Baba, fichua siri Baba, fichua siri Baba, fichua siri Baba, fichua siri Baba God, Baba fichua siri Baba, fichua siri yao Baba, fichua siri yao Baba, fichua siri Baba, fichua siri Baba, fichua siri Baba, siri ambayo inafanyika chini ya bahari. Baba, siri ambayo iko chini ya bahari. Baba, siri ambayo iko chini ya bahari. Baba, siri ambayo iko chini ya bahari. In the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, my God. Yesu mbele yako Baba. Yesu nimekuja nikiomba msamaha. Yesu naomba nisamehe. Baba, naomba nisamehe Baba. Baba, ututende wema Baba. Baba, tenda miujiza Baba. Baba, fungua watu wako Baba. Baba, fungua watu wengi Baba. Kuna wengine walikuja hapa Mombasa, Baba, maisha yao Baba God, walifunga Baba. Asante Baba God, may you work for us Baba, may you work for us Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, fungua anga Baba, Baba, fungua anga Baba, Baba, fungua anga Baba, teremsha anga ya ushindi Baba, teremsha anga Baba, Baba, achilia anga Baba God, teremsha anga, teremsha Baba, teremsha anga Baba, teremsha anga Baba, teremsha anga mpya
teremshanga mpya, teremshanga mpya, teremshanga mpya, teremshanga mpya, teremshanga mpya. Kitu itasidikana. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yesu, achilia nguvu, achilia. Baba, achilia nguvu, achilia. Baba, achilia nguvu, achilia. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, achilia nguvu, achilia. Baba, achilia nguvu, achilia. I know my God is able. I know my Lord is able. In the mighty name of Jesus Christ. Yesu, wacha tuone mkono wako. Baba, wacha tuone mkono wako. Yesu, wacha tuone mkono wako. Baba, tenda miujiza Joba. Baba, tenda miujiza tenda. Baba, tenda miujiza tenda Joba. Bele yako Joba God. Nimekuja nikiomba msamaha. Baba, samehe Joba God. Baba, samehe tuone mkono wako. Baba, tuma nguvu Joba God. Baroza majini ambaye natawala Joba. Hazina nguvu Joba God. Hazina mamlaka Joba. Maroho ya usherati ambaye iko baharini. Baba, ishe Joba God. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, Baba, tenda miujiza Joba. In the mighty name of Jesus. Yesu, naomba utusamehe Joba. Baba, samehe, samehe Joba. Baba, naomba utusamehe Joba. Baba, samehe, samehe Joba. Baba, samehe Joba God. Yesu, naomba utusamehe Joba. Baba, samehe Joba God. In the mighty name of Jesus Christ. I know my God is able. I know our Redeemer is able. In the mighty name of the Lord. Baba, achilia nguvu, achilia. Baba, achilia. Oh my Father. God help us. Oh my God. God. You are the God. The God of all. Please help me, God. Please help me. Nisaidie tu hii mapepo ambayo iko mbele yangu. Ikuje na iweze kuisha Mungu. Nisaidie tu. Nisaidie. Mungu, acha nitoe viatu. Tukuze jina lako Yesu Kristo. Baba, asante sana Bwana. Asante sana. Asante sana Bwana, asante sana Baba, asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana Baba, asante sana Bwana, asante sana, asante sana Bwana, asante sana. Uniongoze. In the spirit of the Lord from heaven uniongoze Bwana. May the spirit of the Lord Baba, eruka mana hivi. Uniongoze Bwana, uniongoze Baba, asante sana Bwana, asante sana, asante wala Bwana, unatawala. Oh, asante sana Bwana. Asante sana, asante sana Bwana. In the mighty name of Jesus, we break your power. Be cool in Jesus' name. Be cool you now. In the mighty name of Jesus, kila maroho ya vifungo ambao walikuwa wametuzuia kuleta vizuizi, unafungua right now. Wherever they are, tunawaendea, tunawaondoa, tunawachukua kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawachukua in the mighty name of Jesus. Lazima ijulikane kuna Mungu aliye hai. Lazima ijulikane kuna Mungu anayeishi. Lazima ijulikane kuna Mungu anayetenda. Lazima ijulikane kuna Mungu anayetawala. Lazima ijulikane kuna Mungu anayeishi. Lazima kujulikane kuna Mungu anayeishi milele na milele. Bwana unatenda Jehova, milele na milele Jehova. Mungu unatenda katika jina la Yesu. Ukaanze kutenda, ukaanze kutenda, ukaanze kutenda kwa jina la Yesu. Ukaanze kutenda. In the mighty name of Jesus. Hata bahari kichafuka, hata mawimbi yainuke, unasema Jehova, watapatikana mahali walipofichwa. Unasema watawezekana mahali walipofichwa. Unasema watapatikana. In the mighty name of Jesus, unasimamisha kila sungure sote katika kusema ili mambo kaweze kuonekana, ikajulikana ya kwamba Mungu yupo, ikajulikana na wewe kwa mlima moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo. Hata kama uko wapi, hata kama uko wapi, Baba, kuna wewe. I try na vunga lejesha na kina. Kwa maisha yao. In the mighty name of Jesus.
kila mifungila mifungo, mali yake, watoto wake. O Jehovah God, kama kuna watu ambao wamegongeka kwa sababu ya imani, utajiri wetu Baba Yesu, tunafungua in the name of the Lord, tunafungua in the name of the Lord, kila mifungo ile matemo Baba chili yangu vachilia, Baba chili yangu Jehovah God, Baba chili ya Jehovah God, kuna watu wamefungwa na ibari Jehovah, maroho ya giza wako chini, but in the name of the Lord, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord, katika jina la Yesu. Oh my Father, my God, yes, nimekuja mbele yako Jehovah, nimekuja mbele yako, wacha tuone mkono wako, wacha tuone miujiza Jehovah. We will